سانا تي في. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لقاء الله. أما بعد وتكف دوزانغ موضوعيتنا كيبي كيناتشو سبابيشا matatizo katika mirathi. Kabla ya kuingia kwenye maudhui, nichukue fursa hii kumshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa taufiki yake saa kama hizi nimekaa hapa na zungumza nanyi jambo hili la kijamii la kidini. Ni wajibu wangu kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Lakini pia tunafundishwa hatuja mshukuru Mungu sawa sawa kama hatushukuru watu. Kwa hiyo binafsi na kwa niaba yenu tuwashukuru wenzetu walioiandaa mihadhara hii ambayo kwa maandalizi yao na mimi nimebahatika saa kama hii kuwa hapa kuzungumza nanyi. Tuwashukuru sana wenzetu walioandaa, na huu ni wema, na tumefundishwa aliye kutendeeni wema mfanyieni wema kama ule, ila kama hamkupata cha kumfanyia wema kama ule ambao ndio mukafaa, basi muombeeni. Tuwaombee kheri wenzetu waliofanya kazi hii ngumu ya kuiandaa mihadhara hii. Tuombe Mwenyezi Mungu awape kheri za dunia na akhera. Binafsi pia ni washukuru nanyi ambao mko mbele yangu na mko mbele zangu kunisikiliza. Walipotufundisha Kiswahili ujua anasema mbele ndio hii amam. Mbele sema ile inda. Kwa hata aliye kulia na kushoto pia yuko mbele zangu, lakini hayuko mbele zangu. Sasa nikushukuruni pia nyinyi ambao mko mbele zangu kwa ajili ya kunisikiliza. Na niwashukuru zaidi kwa sababu kawaida ya mihadhara kama hii, kubahatika ukapata fursa ya kutoa muhadhara haimaanishi kuwashinda wanaokusikiliza. Haimaanishi hivyo kabisa. Kuna wakati mwingine wale ambao wanatusikiliza ni wajuzi kuliko sisi, na ndio maana hata maswali yao ya kutuelimisha pia tunayapenda sisi. Kwa hiyo ni fursa na ni wajibu wangu kukushukuruni sana. Na niwashukuru pia wale ambao kwa kupitia wasaili hizi, njia hizi, watayasafirisha mawaidha haya yakasikilizwa leo, kesho, kesho kutwa. Tuwashukuru kwa sababu ile kazi ya da'wa inafanyika. Tuwashukuru sana sana sana. Kwa kuwa maudhui yetu ni kipi kinachosababisha matatizo au migogoro katika mirathi. Kawaida ukiandaa muhadhara, ule wakati wa kuandaa huwa unawapima au unawataka wale wa kusikiliza, unawaita kwenye akili ili waje. Alafu ukisha uandaa wakati wa kuhudhurisha pia ni hivyo hivyo, unakadiria unataka kuzungumza na akina nani. Sasa wale wenzangu ambao ni wanawachuoni wakubwa, ni wataalamu, ni maprofesa, ni madoktor, wanisamehe, mimi leo sizungumzi nao, nazungumza na familia za kawaida. Kwa hiyo napenda sana ile familia ya kawaida inielewe kwa sababu ndio ninayozungumza nayo. Sizungumzi na wale ambao wametabahari zaidi katika maalumati. Sizungumzi na hao.
hao tukialikwa kwenda katika madaris, kwamba wanafunzi hawa wa thanawi, hebu andaa muhadhara. Unaweza kuandalia muhadhara umuhimu wa kanuni za lugha katika kujua Qur'ani na Sunna. Hiyo ni maudhui ya watu wa madaris. Lakini wenzetu hawa wameandaa mihadhara, wameleta hii maudhui, kuna maudhui ambayo mimi nitazungumza na watu wa wastani. Kwa hiyo ninataka kuanza maudhui, lakini nataka niwaombe jambo moja dogo tu. Someni ikhlasi moja tu, tumpelekee Sheikh wangu Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub huko aliko, mwalimu ambaye na mlezi ambaye kila ukihudhurisha muhadhara unaanza kumkumbuka yeye kwanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu abebe thawabu hizi, kwanza atupe thawabu, sababu kutoa thawabu ni khiari. Akishatupa thawabu, thawabu hizo zimuendee Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub huko aliko, na baraka zake tuzipate katika muhadhara wetu huu wa leo. Ndugu zangu, kabla ya kuzungumzia nini kinasababisha matatizo katika mirathi au migogoro katika mirathi, kwanza tukubali matatizo katika mirathi ni mengi mno. Migogoro katika mirathi ni mingi mno. Migogoro imezifikisha baadhi ya familia hawasalimiani. Baadhi ya familia wana ahadi ya kutozikana. Baadhi ya familia zimewachwa kuwa maskini wakati wazazi wao walikuwa na uwezo, kwa sababu ya matatizo ya mirathi. Kwa mirathi kwa sasa, ukitaka kufanya tathmini ya kawaida, ukienda kwenye maofisi ya mashehe, ukienda mahakamani, utakuta makesi kadhaa juu ya migogoro ya mirathi. Kwa ni vyema tukafahamu kwamba tunazungumzia kitu kilichopo. Yaani sio tatizo tunalotarajia kwamba litakuja, ni tatizo ambalo lipo. Matatizo ya mirathi kwa sasa ni mambo yanayotusumbua katika familia nyingi. Mirathi ni nini? Na nini hikma ya Uislamu kuleta mirathi? Na kwa nini haiwezekani wanadamu kutengeneza sheria za mirathi? Kabla ya kuyaeleza yale matatizo, kwanza mirathi ni nini? Na nini hikma ya Uislamu kuleta mirathi? Na kwa nini wanadamu au wanaoitwa wataalamu wa sheria za kidunia hawawezi kutengeneza mirathi? Kwa nini? Mirathi wataalamu wanasema ni intiqalul milkiya min almayit ila warathatihi alahya. Mirathi ni kuhama umiliki wa mali kutoka kwa yule aliyekufa kwenda kwa hawa mawarithi wake walio hai. Lile zoezi la kuhama mali ndio kunaitwa kuhamisha, kurithisha. Ile mali inahama kutoka kwa mwenyewe aliyeichuma au aliyeimiliki, inahamia kwa mawarithi wake. Hilo zoezi linaitwa mirathi. Uislamu umeleta mirathi kwa sababu wanadamu, Mungu aliyetuumba mwenyewe anasema miongoni mwa tabia zetu ni kupenda mali. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa walbanin walqanatir almuqantara. Yani ndivyo tulivyo. Na tukipenda mali ni sawa sawa tupende, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza faida ya mali.
Kwa kwanza tunapenda mali kimaumbile, ndivyo tulivyoumbwa. Lakini pia tunapenda mali kutokana na faida za mali. Ukiwa na mali utajenga nyumba ya yatima, utalisha wajane, utajenga madarisi, utalipa maimamu, utakwenda Maka, Hija na Umra mara nyingi. Yaani mali, Muislamu kama hapendi mali, atakiwa watu wamrefresh, wamsafishe akili ili apende mali. Cha msingi tu aipende kwa njia ya halali na aitafute kwa njia ya halali. Kwa kuwa tunapenda mali, Uislamu umeleta sheria ya mirathi kwa sababu anapokufa huyu mwenye mali, ambaye mimi ni babangu, wewe ni mjombako, mamangu ni mumewe, wadogo zangu ni baba yao, na mimi ni babangu, sisi sote sisi, hii mali ambayo inaelea, kama haikuwekea utaratibu tutauana. Sababu kila mmoja anahusika na huyu marehemu. Bibi yetu huyu mwanawe, mama yetu huyu mumewe, mimi babangu, ammi zangu huyu kaka yao. Sasa kama hakuna utaratibu unaozieleza zile mali zinahamaje kutoka kwa mwenyewe kuja kwetu, tutauana. Ndio hikima ya Mwenyezi Mungu kuleta sheria ya mirathi. Kwa sababu sisi tunapenda mali, na marehemu akifa ile mali inaelea. Kama hakuna utaratibu wa kwamba huyu ndiye mwenye mamlaka na huyu na huyu na huyu, tutauana. Ndio Uislamu ukaleta mfumo au sheria ya mirathi. Kwa nini wanadamu hawawezi kuleta sheria ya mirathi? Kwa nini hawawezi? Kwa sababu wanadamu hawa wana matatizo mengi. Tatizo la kwanza, wana ugonjwa wa kupendelea. Hilo linawazuia wanadamu kutengeneza sheria ya mirathi. Tukikaa kwenye kikao ili tutengeneze sheria ya mirathi, aliyekufa hapa mimi ni babangu, aliyekufa hapa huyu ni mjombake, aliyekufa hapa huyu mama, huyu ni mumele. Sisi tuliokusanyika kujadili mirathi, inategemea unavutwa na nani katika hawa waliofiwa. Ikiwa unavutwa na huruma za mke, unaweza kutengeneza mirathi mke apate sana, utajipendelea. Ikiwa unavutwa na huruma za mtoto, unaweza kutaka mali yote ende kwa mtoto, wala baba yake marehemu pia asipate, maana kachoka kwa kikongwe. Kwa namna yoyote ile, hawawezi wanadamu kutengeneza sheria mirathi, kwa sababu kwanza wana ugonjwa au tatizo la kujipendelea. Tatizo la pili, hawaoni mbali. Wanayajua tu mambo ya mwaka 2020. Mambo ya mwaka 2080 hawayajui. Ndio maana hata wabunge wetu kama mnavyowasikia, saa nyingine wanakarabati sheria kutokana na kinachoitwa kupitwa na wakati. Kwa sababu wale waliotengeneza kipindi hicho hawakuwa na ufahamu wa kujua hali ya leo. Wangekuwa na ufahamu, sheria zao zisingepitwa na wakati. Wewe uone Qur'ani haipitwi na wakati. Kwa sababu mwenyewe aliyeileta anatujua wa leo na waliopita na wajao. Kwa wanadamu hawawezi kutengeneza sheria za mirathi kwa sababu wana tatizo la kujua baadaye. La tatu, wana tatizo la kutojua mahitajio ya yale mabara bara. Yaani bara la pwani tabia zake, na bara la huko bara tabia zake, bara la Uhindini, bara la Uarabuni. Hawa wote hawa ukitengeneza sheria ili ikidhi kwa hawa wote wanne ni vigumu, kwa sababu wewe utazijua tabia za Waafrika wa pwani, tabia za Waafrika huko bara usijui, tabia za Uhindini usijui, tabia za Arabuni usijui. Sasa huwezi kutengeneza sheria alafu sheria hiyo ikawakidhi wote hawa, huwezi. Kwa hayo matatizo mengi yanayoonyesha kwamba wanadamu
hawawezi kutengeneza sheria ya mirathi. Na hawa wanaojifanya, wanajifanya tu, zikiwa ni nzuri, wamekopi hizi, kisha wakaondoa majina, wakajibandika wao. Vinginevyo zitakuwa mbaya tu. Kwa sababu hii, sheria ya Kiislamu ya mirathi, ndio sheria iliyotengenezwa na Allah kwa misingi inayokidhi uadilifu na sio misingi inayokidhi usawa. Dunia haitaki usawa. Dunia yataka uadilifu. Uadilifu ni kumpa mtu anachostahili. Usawa ni kuwapa sawa kwa sawa. Aliyebeba tofali 100 na aliyebeba tofali 500, usawa walipo wote, huyu laki, huyu laki. Lakini uadilifu alibeba nyingi mwongeze. Sasa Uislamu ni dini ya uadilifu. Uislamu si dini ya usawa. Kwanza wanadamu wenyewe hawako sawa. Wanatofautiana katika vitu vingi tu. Sasa kipi kinachosababisha matatizo katika mirathi? Sababu ni nyingi. Sababu ni nyingi. Na tukubaliane, pamoja na kwamba sababu ni nyingi, hatuwezi kwa leo kustaja zikakamilika zote. Mimi insha Allah nitataja kwa haraka haraka tupate sababu japo 11, ili baadaye insha Allah tuulizane maswali, ziwe ndani ya 11 au nje ya 11, alafu tushauriane. Lakini sote tukubali kwamba matatizo yote katika jamii ya sasa, yaliyopita na yajayo, msingi wake ni jamii au ni Waislamu kutokujua Uislamu wao. Huo, yani hilo ndio tatizo mama. Kilichotakikana, ilitakikana kama baba kafa, watoto waliowaacha wa kiume na wa kike wamesoma dini. Kwa kuwa wamesoma dini, ugavi wa mirathi ukifanyika, hawezi kutokea atakayesema kwa nini mwenzangu kazidishiwa. Hawezi mama ambaye ni mke, bwana poa moja nane, sababu ile dini aliyoisoma kwa miaka mingi inamuongoza. Kwa tatizo mama, Waislamu leo kutosoma dini. Na kwa bahati mbaya sana, tuutumie muhadhara huu kuambiana, tuiondoeni kasoro hii, kasoro ya kutosoma dini na kutosomesha watoto wetu dini. Tubadilikeni kwa haraka, tunakoelekea siko kuzuri. Kasoro ya Waislamu kutosoma dini imetupelekea mpaka katika migogoro ya mirathi. Wako watu wanarithishwa wala si mawarithi, kwa sababu tu hatujui dini. Kwa tukubali kwanza kwamba hili ndio tatizo mama, tatizo la Waislamu leo, kutosoma dini wala kusomesha dini. Sasa hili tukilibeba, ni rahisi kuhangaika tukaangalia tatizo mama, kwa sababu haya mengine haya unaweza ukayaondoa kwenye ukoo wako wewe tu. Je, unaweza kwa wengine utaondoaje? Tatizo hili la Waislamu kutosoma dini na kutosomesha watoto wetu dini ndilo tatizo mama la matatizo yote ya mirathi na matatizo yetu ya kidini leo. Ndio maana hata mtu mmoja alipoulizwa juu ya swala la mirathi kwa wanawe, mwenzake akamjibu, wajenge kwanza wanao kabla hujawajengea. Au mimi sina kitu ngo kufikiria wanangu mtawachaje, yenu wajengee nyumba gani, niwatafutie mradi. Wajenge kwanza wanao kabla hujawajengea.
akiwa na maana wafundishe dini kwanza kabla hujawaambia hiki ndio cha hivi hiki cha hivi. Dini ndio kinga yao kubwa kuliko zumbo utakazowapa, hazitawasaidia. Kwa hiyo tukubaliane kupitia mhadhara huu, kasoro hii tutie nia ya kuiondoa. Kila mmoja aiondoe kwa vile alivyojaliwa na Mungu. Mwalimu aiondoe kwa kusomesha kwa dhati. Mzazi aiondoe kwa kumwezesha mwalimu asomeshe. Tajiri aiondoe kwa kumlipa mwalimu mshahara na kumtengenezea mazingira ya kusomesha. Mwanafunzi aondoe kwa kutoa muda wake ili asome bila kujali umri wake. Sababu nini kinachosababisha matatizo katika mirathi? Sababu ya kwanza ni tatizo la kuchelewesha sana kugawa mirathi, mpaka mafungu ya mirathi yanavurugika. Sababu ya kwanza inayoleta matatizo katika mirathi ni tabia yetu ya kuchelewesha sana kugawa mirathi, mpaka mafungu ya mirathi yanavurugika. Hili ni tatizo kubwa sana hivi sasa katika sababu za mirathi. Kawaida ya sheria ya mirathi, makaka wanawazidi dada zao, lithakari mithlu hadhi al-unthayain, mtoto wa kiume anapata mfano wa mafungu ya wanawake wawili. Sasa hivi sasa kama baba kaacha nyumba moja, tunachelewa kuigawa. Kwa nyumba hii kama baba yetu kafa, hatugawani, tunaishi. Mimi ninapozaa watoto wa kike, dada yangu anapozaa watoto wa kiume, tukiondoka sisi, wakija wakiuza hii nyumba wanakaa mezani. Wakikaa mezani, upande huu una wanawake, upande huu una wanaume. Lakini wanawake hawa wametokana na mtoto wa kiume ambaye anamrithi babake, na wanaume hawa wametokana na mtoto wa kike ambaye anamrithi babake. Kwa mirathi ya leo, lazima kwanza zifanywe mirathi mbili. Ile mirathi ya yule mzee warithishwe kwanza hawa wanawe wawili. Huyu wa kiume apewe fungu lake, na huyu wa kike apewe fungu lake, kisha yale mafungu yao ndio yateremke huku chini. Kutokana na tatizo la kuchelewesha mirathi, limefikia mahala wanakuja kuzidishiwa watoto wa kiume ambao hawakustahili, kwa sababu wanatokana na mtoto wa kike. Wanakuja kupunjwa watoto wa kike ambao walistahili kuzidishiwa, kwa sababu wao wanatokana na mtoto wa kiume. Na hiyo tabia ya kuchelewesha mirathi tunayo, kiasi ambacho mtoto atakayehimiza watu wagawane mirathi anaonekana mbaya. Kumbe Uislamu unataka baada tu ya mtu kufa ile mirathi isichelewe, kwa sababu ile ni haki za watu. Kutazo hili la kuchelewesha sana kugawa mirathi mpaka mafungo ya mirathi yanavurugika. Narudia kutoa huo mfano. Kama baba yetu kafa, mimi ni mtoto wa kiume, na dada yangu, mimi namzidi dada yangu mafungu mawili. Baadaye mimi nimezaa watoto wa kike, dada yangu kazaa watoto wa kiume, na sisi tukafa. Siku hii mali ikiuzwa itagawanywa kwa makosa, kwa sababu watazidishiwa hawa wa kiume wa dada yangu, watapunguziwa hawa wa kike wa kwangu mimi. Kumbe ilikuwa hii mirathi igawanywe katika uwasilia kwanza, kisha ndio baadaye igawanywe leo. Lakini wababe hawa wa kiume waliozaliwa na mtoto wa kike watakavyowazidi hawa madhaifu wa kike waliozaliwa mtoto wa kiume, mirathi inavurugika. Tatizo la kuchelewesha sana kugawa mirathi. Huo ni mfano A. Mfano B
ni kama vile sasa wajukuu watakapopoteza fungu la baba yao, wajukuu wanapopoteza fungu la baba yao, kuchelewesha mirathi kunakuja kusababisha wajukuu kupoteza fungu la baba yao. Tumezaliwa watoto watatu, tumeoa, tumezaa, nyumba hatujauza, mwenzetu mmoja kazaa watoto, baadaye mwenzetu kafa, nyumba ishakuja chambilio cha leo, uwekezaji, ubia, pesa, jamani nyumba tuiuza. Kwanza kwenye kushauriana huwa hatuwezi kuwaita wale watoto wa ndugu yetu aliyekufa, tunawaona hawahusiki. Na tukishapata pesa tukiziweka mezani, wale hatuwaiti, tunawaona hawahusiki kwenye mali hii, kwa sababu sisi tuamrithi baba yetu, wale watoto watakaoamrithi babu yao, sisi tuamrithi baba yetu, wale watakaoamrithi babu yao, sisi tunawasukuma wale. Nyie hapa kuna mirathi ya baba yetu, nyie ni wajukuu, hamwezi kurithi. Kumbe hawa hawataki kurithi mali ya babu, hawa wanataka kurithi mali ya baba yao aliyoirithi kwa babake, lakini mtu wa kuwasemea hayupo. Hawa wanakosa kabisa, na anaweza akatokezea bingwa mmoja wa Kiswahili akasema kwamba hawa baba yao kakimbia mirathi, hawa baba yao kakimbia mirathi. Kukimbia mirathi kumbe kulivyo ni yule mtoto anayekufa kabla mwenye mali hajafa, ndio kukimbia mirathi. Yule anayekufa baada ya mwenye mali kufa, huyo hajakimbia mirathi, ila mirathi imechelewa kugawanywa. Huu nao ni mgogoro tunao katika familia zetu. Wajukuu wanakosa kurithi fungu la baba yao, na hoja yao inayoambiwa kwamba kwa nini wananyimwa, baba yao kakimbia mirathi. Nitumie fursa hii kusema kukimbia mirathi ni jambo lipo, lakini linakosewa maelezo. Kukimbia mirathi ni mimi mwenye mali, nina watoto wangu, watoto wangu wana watoto wao, bahati mbaya la kadarallah mwanangu mmoja mwenye wanawe akatangulia kufa kabla ya mie milionea sijafa, yule kakimbia mirathi. Kwa hiyo mimi nikifa hawezi kurithishwa yule, kisha ile mali iteremke iende kwa wanawe, kwa sababu yeye alikimbia mirathi. Kukimbia mirathi kumbe ni kufa kabla ya kufa kwa mwenye mali. Kama mwenye mali kafa, mali ikachelewa kugawanywa, kisha katika hawa mawarithi mmoja akafa, huyu hajakimbia mirathi, mirathi yake ipo ila hajapewa mkononi. Tatizo hilo B. Tatizo B la kuchelewesha kugawanya mirathi. Na hii tuiangalie pia si sasa. Wakati mali imechelewa kugawanywa mpaka dada yetu akaolewa akazaa, alafu wale wajomba zetu eti wanakuja huku tukae meza moja kuja kupata mirathi ya babu yao, wale tunawaambia mirathi kachukueni upande wa baba yenu, huku ni umamani. Wale kumbe wanataka fungu la mama yao ambalo anastahili kulirithi kwa babake.
wale hawaji katika mjadala wa mirathi ya babu, wale wanakuja katika mjadala wa fungu la mama yao. Lakini hutawakuta waliomba leo wakirithi na wapua zao. Eta wapua wale watoto wa dada wanafukuzwa wale, na baadhi ya mabinti hutamka wazi, wanangu wewe mwataka uhai wenu na usalama wenu, waacheni waliomba zenu, msiwaguse bila mali ya baba. Wanangu mimi siwezi kuugusa. Ndio lugha ya mafumbo hiyo. Kwa huo nao ni mfano wa kwanza nimeusema juu ya tatizo la kwanza au sababu ya kwanza inayoleta matatizo katika mirathi. Sababu ya pili ni baadhi ya mawarithi kutumia mali za urithi, lakini wengine hawatumii, alafu wala hakuna makubaliano ya kuwafidia wale ambao hawatumii siku ya kugawa. Baba kafa, kaacha nyumba. Baadhi yetu tuna maisha yetu, lakini baadhi ya wenzetu wanaishi katika ile nyumba wala hawalipi kodi. Kwa watakaa miaka 5, 6, 7, 10, siku tukiigawa ile nyumba, tukiiuza, tukikaa mezani, wakati wa kugawana, hawa waliokaa kwenye ile nyumba hawataki kujipunguziwa hata 10,000. Ni kwamba walikaa bilashi. Mtakaaje balashi wakati hii nyumba ni mali? Ungepangisha ungelipa kodi. Umekaa hapa bure. Ni bora basi kuwe na makubaliano kwa manyewe wenzetu ambao hamna pa kuishi, ishini hapa. Kama makubaliano hakuna, ni watu wachache wanatumia mali ya wengi bila makubaliano. Kwa hiyo tatizo hili la baadhi ya mawarithi kutumia mali za urithi, wakati wengine hawatumii na wala hakuna makubaliano, na siku ya kuuza hawafidiwi, na siku mali ikiuzwa watataka wapewe sawa kwa sawa. Hilo ni tatizo la hatari, lipo hiyo tunavyozungumza. Lakini geuko upande B, ni wakati marehemu kaacha mali, makaka wanaiendeleza ile mali bila makubaliano ya vikao, bila mikataba ya kisheria, wanaiendeleza ile mali. Wanapoendeleza ile mali kwa bahati, ikizidi alhamdulillah, ikizidi, lakini ile mali ikifa, kama hakuna makubaliano, lazima hawa wailipe ile mali, kwa sababu marehemu akifa, mali inayobaki inaitwa mali ya ushirika. Yani baba hizi mali ni zake. Baba akifa, mke wake, wanaye wa kiume, wa kike, mama yake mzazi na baba yake, wote hawa ni wana ushirika, wanashirikiana kumiliki hii mali. Ilitakiwa igawanywe, haikugawanywa. Unaendesha kampuni, waendesha magari, waendesha mitambo ya baba. Ikizidi alhamdulillah inazungumzika, lakini ikifa lazima ulipe. Umeswarifu mali ya watu bila makubaliano. Na ikizidi kimbembe ni wakati watakauga iwe nyingi, wakati hamna makubaliano, kwamba mimi baada ya baba kufa kaacha gari 8, mimi nimeendeleza, kuna gari 50 leo. Sasa yawaje ugavi ugawanywe, mimi nipate sawa sawa na wewe? Huyu asema tutapata sawa kwa sababu wewe hukuja na mtaji. Ulichoendeleza ni mtaji wa marehemu baba, ni mali yetu umetuendelezea, Allah kulipe kheri, tugawane sawa kwa sawa. Hayo ni magomvi yamejaa katika familia zetu. Kwa basi kupitia nukta hii ni muhimu kukumbushana, baada ya kifo cha maiti hata siku tatu zisifiki, tuwaite wataalamu watufanyie mahesabu ya kiushirika, kwamba je, mali ya ushirika inaendelezwa je? Ikipatikana hasara ya kukusudia iweje? Hasara ya bahati mbaya iweje? Je, faida inagawanywa je? Lazima watu wakae. Vinginevyo ukiendeleza bila utaratibu au ukaiua bila utaratibu, hayo matatizo.
sababu ya tatu ni kugawa mali ya mirathi bila kulitoa fungu la yule aliyeshiriki kiuchumi kuigawa mali ya mirathi bila kulitoa fungu la yule aliyeshiriki kiuchumi. Katika hizi mali kuna watu wanashiriki kiuchumi, ima wanashiriki kiajira, ima wanashiriki kiushirika. Ushirika. Sasa anapokufa mtu, hamwezi tunye kuigawana mali, lazima kwanza muangalie ni mali gani ambayo hiyo ndiyo ya baba yetu, na ni mali gani ambayo ni ya hawa walioshirikiana na baba yetu. Ima baba kashirikiana na mwanawe wa kuzaa, baba kashirikiana na mkewe wa ndoa, baba kashirikiana na mtu mwingine ajnabi, lazima ile mali ya ushirika itolewe kwanza. Sasa wataalamu waitwe ili watu wakae mezani. Sasa bahati mbaya leo tunawashirikisha wake zetu kwenye kazi zetu bila kuwaandikia. Tunawashirikisha kiushirika, tunawashirikisha kimapenzi ni hiba atumika bure, tunawashirikisha kiajira ana mshahara wake kila mwezi hatubainishi. Sasa akifa kumpa moja ya nane ya kiwanda kizima akubali. Sasa mtanipaje moja ya nane wakati mimi nimewekeza hapa kitu kadha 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 kadha. Sasa kutathmini kwamba ushirika wake tuuite ni ushirika wa kumpenda mume kufanya kazi bure, anakataa sasa mapenzi yao mesina. Ah, ni ushirika wa kuajiriwa, mkataba wa ajira haupo. Ni ushirika wa kuwekeza, karafu haipo. Ni ushirika wa kwamba tumechanga mitaji, haionekani, ni mgogoro. Na hili tuwakumbushe Waislamu, ukimshirikisha mwanao kwenye uchumi, ukimshirikisha mke wako kwenye uchumi, ukimshirikisha mdogo wako kwenye uchumi, bainisheni unamshirikisha kivipi. Unamshirikisha kiajira ili tupige hesabu mshahara, unamshirikisha kiushirika tujue kawekeza nini, unamshirikisha kitaalamu wake mtaji zako nguvu, au wewe ndio mtaalamu yeye mtaji, au yeye mtaalamu wewe mtaji, ni unashirikisha. Ili kuondosha migogoro tulionao leo kwenye familia, tunagawa mali za mirathi bila kutoa fungu la yule aliyeshirikishwa. Baadhi hawakushirikishwa ila wanasema wameshirikishwa. Uislamu haukubali hilo. Kwa mfano hivi sasa kuna matatizo kwenye mahakama zetu nyingi kwamba ukimuoa mwanamke wakati unamuoa huna chochote, unamsumbua kumlaza kwenye kitanda cha futi 3.5 malkia wa watu, alafu baadaye umechuma, una majumba sasa na miradi sasa, siku ukifa hakubali kupoa moja ya nane. Asema mimi nina ushirika ndani ya hii mali, na ushirika wenyewe tumechuma pamoja, na kuchuma pamoja kwenyewe ni wakati yeye anakwenda kazini, mimi nimebaki nyumbani natunza watoto, napiga deki nyumba, natandika kitanda, nafunga makabati na madirisha, nafunga na milango. Ingekuwa mimi sipo, ingebidi yeye afanye kazi hiyo, asingefanya kazi. Kona mimi huo ndio ushirika wangu, tugawane nusu kwa nusu. Hayo ni matatizo yamejaa mahakamani. Hivi ninavyozungumza. Sa ule katika Uislamu sio ushirika ule. Lakini kiinchi ni ushirika. Kwa hiyo uwe makini. Uwe makini kwamba yule mke uliye naye ndiye mshirika mwenzako kwenye mali yule. Na ndio maana ukimuona kanunua kitu alafu ile receipt uione, ichunguze, haikupotea, kaihifadhi. Sasa ile siku likibunguruka
ndio utagundua kama sisi ziko wapi. Sasa wakati huo data zinaletwa, unashangaa du, shemeji katunza risiti mpaka miaka 20 nyuma. Eh. Kwa hiyo nukta hii, sababu ya tatu ya matatizo ya mirathi haya ni kugawa mali za mirathi bila ya kutoa lile fungu la ushirika. Huyu ambaye kashiriki, Uislamu wasema lazima apewe. Tena apewe bila kudhulumiwa. Lakini ule ambaye hakushiriki, hataki kupewa. Ah, ameshiriki kiserikali. Ni kweli, lakini we huyo mke hujamuoa kwa ndoa ya kiserikali, umemuoa kwa ndoa ya Kiislamu. Mtahukumiwa kwa mujibu wa Uislamu. Hakimu akisema lakini hapa kuna sheria za jamhuri. Sawa, lakini huu si mke wangu, sheria za jamhuri. Ili huyo mke kwanza arithi, lazima awe mke. Kawaje mke? Kawa mke kwa sheria ya Kiislamu. Haiwezekani kwenye kurithi, arithi kwa sheria za jamhuri. Hapana. Ni mke kwa sheria ya Kiislamu na atarithi kwa sheria ya Kiislamu. Kwa nukta hii, hata nukta ya nne ni kutekeleza wasia usiofaa. Moja katika matatizo ya mirathi leo ni kutekeleza wasia usiofaa. Ule wasia wa kumuhusia ndugu, au lugha nyingine wasia wa kumuhusia mrithi. Uislamu hautaki wasia wa kumuhusia mrithi. Ile tabarru bihaqqin mudhafin lima ba'da al-maut. Lakini tabarru hiyo eti unampa mrithi, hiyo hapana. Nikifa mke wangu, nyumba hii ni ya kwake. Nikifa gari ile ni ya mwanangu. Hiyo haitaki. Uwe kwa usia, lakini usia usiokubalika kidini. Ingawa serikali na vyombo vyake vinatuhimiza kutengeneza wasia kama huo, lakini si jawabu leo tumekuambia waelekezeni wale ambao hawana sheria ya mirathi watumie wao wasia. Wale sisi huko Qur'ani ishaelekeza, ukifa unapata nini, mwanao anapata nini, mke wako anapata nini, hatuhitaji wasia. Wale kule wale ambao kwenye kitabu chao hakuonekani aya za mirathi, wala mke anapata nini, mume anapata nini, mtoto anapata nini, mama marehemu anapata nini, wale ndio muwasaidie wale. Hawa huko usisaidiwa na Qur'an. Inna Allaha qad a'ta kulla dhi haqqin haqqa fala wasiyata liwarithin. Mwenyezi Mungu ameshampa kila mwenye haki haki yake. Hakuna kuhusia kumuhusia mrithi. Kwa ukiacha wasia kwamba bi mdogo apate nini, mtoto wako mdogo naye apate nini, baba yako apate nini, umetengeneza mirathi ndani ya mirathi. Haukubali wasia wako. Kuutekeleza ndio kuna zaa migogoro ya mirathi. Sheria nyingine ya wasia hutakiwi kuhusia zaidi ya theluthi. Yaani moja ya tatu ya jumla kuu ya mali yote. Mimi nikifa nyumba yangu iwe msikiti. Nikifa shamba langu liwe wakfu lote. Inawezekana ikiwa hilo shamba ni moja ya tatu ya mali yako yote. Kwa mfano mali zako zikijumlishwa na thamani ya milioni 300. Na hilo shamba lina thamani ya milioni 90, milioni 100 inakubalika. Kwa hiyo masharti mawili ya usia unaofaa. Kwanza, unayemuhusia kupewa asiwe mrithi. Pili, unachohusia kitolewe kiwe moja ya tatu au chini yake, kiwe hivi. Na hapa tumie fursa hii kukumbushana, tuandikeni wasia katika wale ambao hawaturithi lakini tunawahudumia. Kwanza tumuandikie wasia mtoto wa nje ya ndoa. Tumuandikie wasia. Andika wasia, mimi nikifa yule mtoto wangu fulani apewe asilimia fulani baada ya kifo changu. Alafu ule wasia unakwenda kuuficha kwa mtu mwaminifu. Yule mtu mwaminifu baada ya kifo chako atasimamia ule wasia. Sio utangaze kama tunavyofanya leo. Sisi leo bahati mbaya tunakwenda kuingia kwenye ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati muafa inda al-mujahirin, na tukumba sisi ile, Mungu atusamehe. Umma wangu wote ni wenye kusamehewa ila wale wenye tabia ya kutangaza dhambi.
Yaani Muislamu ajisikia raha kusema, ah, ile baba mtoto wetu uja nani yule? Ile mtoto tulimpata wakati tunasoma. Usitangaze dhambi, ukishamkosea Mungu finika, jistiri na muombe Allah akustiri. Ila andika wasia juu ya huyu mtoto. Na bahati mbaya hivi leo watoto wetu hatukuwasomesha dini. Ukiwaekea kulia mali, kushoto matusi ya uzinzi wako, wenzako wataacha habari ya kukuangalia heshima yako, watathamini mali. Yaani mtoto anasimama mahakamani na kifua mbele kwamba huyo hapo ni mtoto wa zinaa huyo. Yaani bado kusema huyo baba yangu alikuwa mzinzi, akazini ndio akazaliwa. Jamani, kesi imeahirishwa wiki ijayo. Hakika kesho kutwa arudia mara pili bwana. Wewe ni mtoto wa nchi ya ndoa urithi, manake wewe ni mtoto ambaye baba yangu alizini. Hebu angalia hii lugha. Yaani wewe ni mzinzi, shahidi yako mwanao ule mzaa. Huyo ndio mtoto ambaye ukumfundisha dini anapokuwa. Lakini ukimfundisha dini ataswali, ataomba stara, yuko tayari ampe mtu hata milioni 100, lakini wewe usitirike na hiyo aibu uliyokupata ya kuzini na ukaacha ushahidi duniani. Sasa mtihani huo. Kwa hiyo mtoto wa nchi ya ndoa tumwandikie wasia. Na hilo kumwandikia wasia ndio jambo jema. Usimwache mtoto wa nchi ya ndoa akateseka. Yeye hana kosa lolote, mwenye kosa ni wewe. Watoto hawa wa nchi ya ndoa hawana makosa yoyote. Makosa ni sisi tulioacha njia nzuri tukawaza hapa njia mbaya. Mtu asijisifu kuandika mimi huyo wa nchi ya ndoa asiyemo siku hiyo. Ala. Tuwaache wasia pia kwa wajukuu zetu ambao watoto wetu wameshakufa. Kila babu mwenye wajukuu ambaye yulema mwanawe mwenye watoto wale kesha kufa, akiwa na watoto wengine siku babu akifa, hawa wajukuu hawarithi. Maana wajukuu wenye baba yao aliyekimbia mirathi hawawezi kumrithi babu yao mbele ya maami, hawawezi. Kwa andika usia, naacha usia 2% ya mali yangu wapate hawa wajukuu zangu wa marehemu mwanangu fulani. Kwa hiyo wajukuu zako ambao baba yao ameshafariki waandikie usia. Na wale watu wako wa karibu ambao hao hawarithi na wanao, ami yako hawezi kurithi na wanao, dada yako hawezi kurithi na wanao wewe, shangazi yako hawezi kurithi, babu mdogo hawezi kurithi. Hawa wote hawa hakikisha unawaandikia usia. Andike usia. Lakini pia hakikisha unaacha usia katika mambo ya heri. Ukifa, jamani, mimi robo ya mali yangu, nini theluthi ya mali yangu iende misikitini, iende kwa wagonjwa, iende kwa wanafunzi ambao hawana fee, iende kwa walimu wa madrasa. Alafu vile ukifa mtu mali yako ifanye heri, badala ya kuachia watu mirathi wakaiponda. Maana kuna kawaida ukiwa bakhili kwenye mali, Mwenyezi Mungu hukupa watoto mafundi wa kutumia. Mabakhili Mungu huwapa elimu ya kuchuma, ndio kawaida katika siri ya Mwenyezi Mungu. Mabakhili hupewa elimu ya kuchuma. Bakhili ni hodari wa kutuma, lakini si hodari wa kutumia. Kisha mbakhili Mungu humpa baraka ya kuzaa watumiaji wasiojua kuchuma. Kwa wakati bakhili akifa, wanakuja watu ni wataalamu wa kuelekeza namna ya kutumia. Wapo kaburini, hawatakupa hata chumba kimoja katika nyumba ya msaada. Yaani baba kafa kaacha nyumba ndogo kama huu msikiti wetu. Siku hizi kumeingia mikataba za ghorofa 10 mbele. Basi wallahi watoto hawawezi kutoa hata chumba kimoja. Kwamba hiki chumba kimoja hiki kodi yake iwe ni sadaka ya baba wewe mpaka kiyama. Hamna. Watagawana na hizo haziwatoshi. Kwa ni bora kuacha usia. Sababu ya tano ni kumpa mke mirathi isiyojumuisha mali zote. Katika sababu ya kutoa mirathi ni kumpa mke mirathi 1/8 au 1/4
isiyo jumuisha mali zote. Yaani sisi na kawaida moja, mke akishakufa wanatokea watu kwamba huyo mke huyo mirathi yake kisumni tu. Kisumni. Basi chote kisumni huwa wanakitoa kwenye keshi. Kwenye keshi. Kwa kama marehemu kaacha viwanda, kaacha viwanja, majumba, magari, mwanamke hapewi fumuni kupitia zote hizo, anapewa fumuni kupitia pesa. Yaani kama kaacha milioni 5 10 inapohesabu haraka haraka, apewe mwanamke thumuni yake ende akaolewe mbele, awaache watu watawale mali yao. Kumbe Uislamu unataka moja ya nane itokane na mali zote za marehemu. Yaani marehemu kama alikuwa na kiwanda, alikuwa na magari, alikuwa na viwanja, yajumlishwe yote hayo, ile jumla kuu ndio igawane ipatikane moja ya nane. Migogoro ya mirathi leo, mwanamke anapoa moja ya nane kupitia pesa tu zilizopo na mali nyingine zote hazimhusu. Hiyo ni dhulma. Na hapa nazaliwa migogoro mikubwa sana. Na ile moja ya nane yenyewe, huyo anayeipanga si shekhe. Ni mtu tu katika familia anakaa. Yaani ile mwanamke akifiwa na mume, kiukweli kwa zama za leo hapei mirathi, anapoa sadaka. Ni kama sadaka ya kufiwa. Kwamba umefiwa, pole sana eh. Ah, anda zako. Kumbe yule hapewi sadaka. Ile ni haki yake ile. Haki ambayo siku ya kiyama watailipa wanaidhulumu. Kwa hiyo moja ya nane inafanywa hivi. Kama marehemu kaacha gari, chukua gari na kuhesabu. Kaacha nyumba, zinapigwa hesabu. Kaacha mashamba, zinapigwa hesabu. Kaacha magorofa, zinapigwa hesabu. Marehemu ana mali alizozirithi kwa baba yake, zinapigwa hesabu. Marehemu ana mali kazichuma hajaoa, zinapigwa hesabu. Marehemu ana mali kazichuma keshaoa, zinapigwa hesabu. Zinajumlishwa zote ndio inagawanywa kwa nane. Mke wa marehemu anapata moja ya nane kama ana watoto huyu marehemu mwenyewe. Tena watoto wenyewe wa ndani ya ndoa. Sasa nukta hii ni muhimu kuzingatia kwa sababu wanawake wanadhulumiwa katika ile moja ya nane. Kwa sababu familia badala ya kupiga moja ya nane, baada ya kujumlisha mali zote, wanapiga moja ya nane kwa kujumlisha pesa tu, lakini vitu vyote wanaviacha. Na kuna mfano mmoja ambao ni mgumu, lakini tunao. Mnaporithi nyinyi watu watatu nyumba ya baba yenu, kisha mmoja miongoni mwenu akaoa, hajagaiwa fungu lake, akafa, huyu mke wa marehemu ana share katika nyumba ya marehemu baba yenu. Huyu mke wa marehemu ana share katika nyumba ya marehemu baba yenu. Kwa hiyo akija shemeji, hebu tukaeni tufanye hesabu nijue fungu la mume wangu ni lipi, mligawanye kwa nane nipate fungu langu, au mligawanye kwa nne nipate fungu langu kama hakuzaa. Kwa hiyo kuna wakati mke wa marehemu ndugu yako ana haki katika nyumba ya baba yenu kijijini. Sasa ule wakati wamfukuza baba shemeji, wacha tamaa, kama kondo hakuna mali, basi hayo maneno ya duniani tu, akhera utamlipa thawabu huyo. Akhera. Kuna tatizo pia la kumnyima mirathi mwanamke kwa sababu kaolewa mwingine. Na ndio maana baadhi ya wanawake akishafiwa anateseka sana. Sababu akiolewa mirathi ananyimwa hapeli. Wakati sio sawa. Kuna tatizo pia kama alitelekezwa kwa miaka mingi kisha mume akafa, pia hapewi mirathi. Kwa mfano mwanamume kugombana na mkewe kwa miaka mitatu, mke yuko kwao, mume kafa, yule mwanamke ni mrithi hata kama katelekezwa. Kwa sababu zile asbabul irthi kwa wataalamu wetu, moja wapo ni nikaha. Na ile nikaha ipo, atakiwa apewe. Sema hapana, wewe ulimkimbia kaka yeye. Sasa utamkimbiaje kaka awe mbaya mali yake iwe nzuri? Haya maneno ya mipasho si ya sheria. Huu ni mrithi, lazima apewe. Kabari ya kaka waligombana, hawajagombana, sisi tuangalia asbabul irthi, nikahun nasabun walau. Sipenda hiyo kwa tu.
au mke aligombana na mumewe kwa ananyimwa mirathi kwa sababu amegombana. Kugombana hakumo katika mawani ulirithi, yani katika vizuizi vya kurithi kugombana hakumo. Kwa wamegombana, wametukanana, wamepigana. Baadaye yule mwanamke sikamrudisha mke kwao, mwanamke kafa, huyu mwanamke ni mrithi. Hakiwezi kuja kikosi cha mipasho kikasema wewe ulimpiga yaka basi upate. Haiko hivyo. Kwa lazima arithi. Kwa hiyo nirejee kusema ile moja ya nane. Ni moja ya nane kupitia mali zote. Sababu ya sita ya mirathi ni kosa la kugawa mirathi kwa kuzingatia matumbo. Baba kafa, kaacha wake watatu. Nyumba moja, kuna nyumba, nyumba ya pili, kuna nyumba, nyumba ya tatu, kuna nyumba. Sasa akija ammi yetu ule mkubwa, sema wallahi mirathi hii kisha igawa Mwenyezi Mungu. Wallahi kisha igawa. Haja mimi matabu gani jamani hapa? Hani wanangu sita, nyumba yenu ndio mnaokaa. Na nyinyi wanangu wengine ile nyumba mnaokaa ndio wewe kuanzia leo mimi nimewafungulia. Hawa wanangu mnasema jamani. Mambo baba sasa ukisema wewe, hawa watu na ugomvi. Wanagawa mirathi kupitia matumbo. Sheria haikubali. Kwa sababu ukimpa mtu nyumba fulani, sheria itakaitiwa thamani. Si ajabu ili tumbo hili na tumbo hili na tumbo hili zile nyumba hazilingani thamani. Lakini pili, kuna aina ya watoto kati ya wa kiume na wa kike. Kwa pia nayo, na pia kuna idadi. Yote hiyo mirathi ya matumbo haitakiwi, eh? Wagaiwe mirathi kwa maana ya hesabu, sio kwa maana ya matumbo. Sababu ya saba ni bahati mbaya wanaogawa mirathi na wenyewe kujirithisha. Wale wataalamu wa mirathi na wenyewe wanajirithisha. Hilo halikubaliki kisheria. Wataalamu wa mirathi wanaruhusiwa kudai mshahara kwenye kazi ya kugawa mirathi. Hawaruhusiwi kurithi. Kwa sababu kurithi katika Uislamu ushatengenezewa sababu. Kumbe kule kurithi kwenye kuna asbabul irthi, ndio maelekezo kumbe. Nasabun nikahun wa wala. Sasa mimi shekhe ukiniletea kesi kwamba baba yetu kafa akawacha hiki na hiki na hiki, mimi naitwa mtaalamu wa sheria. Sasa mtaalamu wa sheria si miongoni mwa warithi. Wanaorithi washatajwa na sheria, tuelewane hapo. Wataalamu wanaogawa mirathi hawawezi kujirithisha. Wanatakiwa wao wataje ujira wa kazi yao, alafu sisi tuwalipe kwa hiyo kazi, lakini mirathi iende vile vile sheria inasema. Sio wao waseme katika mali hii sisi tukigawa hii mirathi tutachukua 3%. Ukisema 3% tayari wewe ni mrithi. Dini haitaki hivyo. Unsur akhaka zaliman au madhluman. Mnusuru ndugu yako akiwa anadhulumu au anadhulumiwa. Kwa wataalamu wanaogawa mirathi kujipa wao ni sehemu ya mawarithi, hiyo ni dhulma. Lakini wataalamu wa mirathi kudai ujira kwa kazi ya kufanya mahesabu ya mirathi, hiyo inaruhusiwa, ni kazi ya sheria hiyo. Kwa hii kujirithisha tuiondoe. Maana baadhi wanaweka 2%, baadhi wanaweka 3%. Wakighadhibika waweza mpaka 4%. Kwa wakizigawa kama nyumba hii na milioni 500, nyumba hii milioni 700, shamba bilioni 1, kampuni si bilioni 10. Kwa katika ugavi wote wa 4% watachukua wao watu wa kiofisi kama wataalamu wa kugawa mirathi. Hairuhusiwi, huko ni kujirithisha. Lakini kusema kwamba huyu mtaalamu tunayemtoa atembee akafanya hesabu, aje hapa afanye calculation zake vizuri, na anao muda, huyu mtamlipa kiasi kadha, sio 100%, kiasi kadha. Na ha Rasulullah anistijari al-ajir hatta yatabayana lahu ajruhu. Amekataza mtume wa Mwenyezi Mungu kumpa mtu kazi mpaka ubainike mshahara wake. Hiyo inakubalika, ni mshahara, ni kazi, kama ambavyo wanasheria wa kawaida mnawalipa. Na hawa mashekhe walipenda
lakini sio wao kujigeuza ni sehemu ya mawarithi. Hiyo hapana. Kwa sababu mawarithi washatajwa. Asbabu za kurithi zishatajwa. Hii ya wewe kwamba unafanya hesabu za mirathi na unastahili kurithi kwa asilimia kadhaa, hiyo ni sababu ya nne katika sababu za mirathi. Wakati sababu irithi thalatha. Sababu ya nane ni kumrithisha mtoto wa nje ya ndoa kwa sababu ya kumhurumia. Hii sababu ya mgogoro kwamba tumpeni mirathi huyu kwa sababu tumhurumieni hana kosa. Kazi ya kuhurumia ni kazi inayotakiwa na Uislamu. Na Uislamu unahimiza kuhurumia. Tunachojadili kwenye mirathi sio huruma, ni kumpa mtu haki yake. Mtoto wa nje ya ndoa amekosa kiunganishi ubabani, lakini anacho kiunganishi umamani. Man ahara bi hurratin au amatin falwaladu waladu zina la yarithu wala yurath. Mwenye kufanya dhambi ya kumzini mwanamke, awe mwanamke mjakazi, mwanamke mungwana, akapatikana mtoto, mtoto ni mtoto aliyepatikana kwa njia ya zina, yule mtoto harithi kumrithi babake, wala huyu baba harithi kumrithi mwanawe. Sasa hapa wakatokeza baadhi ya watu kusema sasa mtoto wa nje ya ndoa mnamnyima mirathi, kosa lake ni nini? Jawabu, hatumnyimi, hakurithi kabisa. Anayenyimwa ni yule anayerithi kisha akanyimwa. Huyu harithi kabisa kwa sababu hana vigezo vya kurithi. Na wale wanaosema sisi tunamrithisha, haya mnamjuaje nini? Yaani kumjua huyu ni mtoto wa marehemu nini? Maana sisi tuamjua mtoto wa marehemu kupitia ndoa. Nyie mnamjuaje mtoto wa marehemu? Kigezo cha nini? Ni marehemu kusema? Ni mwanamke kusema? Ni jamii kuzungumza? Ni kufanana? Kama ni hivyo basi wachina wote ndugu. Sawa, kigezo cha huyu kurithi nini nini? Lakini tunamhurumia. Kama mnamhurumia, kwa mfano mtu kafa mwaka 2023. Kaacha watoto watatu wa ndani ya ndoa. Kaacha mmoja wa nje ya ndoa. Mirathi hii itagawanywa lini? Kwa wale wanaosema mtoto wa nje ya ndoa wanamhurumia, wataka wampe. Zikiwemo hizo mahakama, tukiziuliza huyu mtoto wa nje ya ndoa ili mumpe mirathi, mirathi hii mnaigawa lini? Usi mwaka 2023 marehemu kafa, nyie si mmegundua kaacha mtoto mmoja? Kule kuacha mtoto mmoja ndio dalili kwamba huyu ni mzinzi. Ilikuwa hii mirathi isigawanywe, tuunde kamati ya utafiti, ili hii kamati ianze kutembea kila mahala marehemu alipopita. Kuna hatari tukagawa leo kisha baada ya miaka mitatu wakaja wengine. Kwa itabidi kama kafanya biashara nje ya nchi, ikamati tutafutie nauli itembee kwanza mikoani. Jamani, marehemu hajapata kuzini huko, hakuwa na kimada huko au tutangaze kwenye redio na matelevisheni kusaka marehemu, atume mjumbe kwenda nje ya nchi. Jamani, marehemu alipata kuja huko, hajawahi kuacha mtoto huko. Kwa sababu sisi tukigawa ndo tusumbua, tagawa alafu kesho tunakuja mwingine. Kwa nini mnagawa haraka bila kuunda kamati? Kwa hiyo sheria nzuri ni sheria ya Mungu. Man ahara bi hurratin au amatin falwaladu waladu zina la yarithu wala yurath. Habari mkushitha, hakuna cha mjadala wa wanasheria wala wabunge wala wataalamu wala haki za binadamu wala haki za watu. Wote hao hawatashinda sheria ya Kiislamu namna ilivyogawa haki. Na kibaya zaidi, kila anayejifanya kumtetea mtoto wa nje ya ndoa anamtetea akiwa yeye yule mke wa marehemu si dada yake yeye. Yaani yeye akiwa ni dada yake, anambia dada, na kuomba kustahimili kidogo, sababu shemeji yangu namjua alikuwa akiruka njia. Sasa
naomba usubiri kidogo, ili hawa wajomba zangu nisekane na wajomba zangu wengine. Akiwa ni upande wake yeye hadai, ila upande wa wenzake ndio anadai. Kwa hili tuliangalie sheria ya Kiislamu ishakata, ila Uislamu kwa kumpenda na kumpendelea mwanamke, mtoto wa nje ya ndoa kwa mwanamke anarithi, anarithiwa na nasabu inathibiti. Hiyo ndio hikima ya Uislamu. Mwanamke hatumhamasishi, hasha wakala, hatumhamasishi kufanya machafu. Lakini mwanamke mtoto atakavomzaa vyovyote vile, mtoto huyo atapata heshima ya nasabu kwamba huyu ni mamake, na atapata heshima ya kumrithi na kurithiwa. Sababu ya tisa ni kumnyima mirathi aliyehusiwa kunyimwa. Kumnyima mirathi aliyehusiwa kunyimwa. Kisheria mzazi akiacha wasia wa kutorithiwa na mwanawe, huo wasia hauzingatiwi. Kwa hiyo ile tabia huyu jamani msimrithishe, baba alisema kwa namna alivyomuudhi huyu asirithi. Yapokea hayo maneno lakini atarithi kama kawaida. Habari ya magomvi yao tamwachia Mungu eh. Kwa habari ya kwamba asirithi, hapana. Wengine husema sasa kwa kuwa mimi nimeumwa kwa miaka yote minne hakuja kunitazama, maana yake hanitaki. Haiwezekani mimi hanitaki, mali zangu anazitaka. Tambia hapana, katika mawani ulirithi hilo halimo. Sasa katika Uislamu kila kitu kina sheria zake, kimepangwa, kimepangika. Au kamkataa mtoto bila vigezo vya kumkataa. Kamkataa mtoto bila vigezo vya kumkataa. Uislamu umeweka vigezo. Kuna utaratibu wa kukataa. Humtaki mtoto, nenda kwa shekhe. Shekhe akuelekeze. Hata kama hatafanya liani ile ya zamani, lakini itafanywa japo liani nusu. Sio hii habari ya ukas. Usimtaki huyo. Mbona hakufanana na mimi? Sababu baadhi ya familia mume ana watoto watatu, mmoja anamkataa, alafu anaachiwa. Hapana, hilo liangaliwe. Sababu ya kumi, kabla tunaje kuhtalifiana katika mirathi ipi itumike, ya kidini au ya kinchi. Katika migogoro ya mirathi inakuja, hawa watatu wanasema mirathi ya mahakama itumike ili tupate sawa kwa wote. Hawa huku wanasema hapana, si mirathi ni ya Kiislamu, sababu marehemu ni Muislamu. Na mahakama nayo ilivyo inakaa inasema sisi hapa tutahukumu kwa mujibu wa wanavyotaka mawarithi. Sisi tunawaambia yule Muislamu ambaye kafiwa na maiti Muislamu kisha akatamka mahakamani kwamba mimi sitaki mirathi hii, nataka hii ya serikali, anatakiwa hakimu ajue kwamba huyu kauacha Uislamu, hawezi kumrithi Muislamu. Kile kitendo cha kusema tu kwamba mimi sitaki sheria hii, nataka sheria hii, hicho kinamtoa kwenye Uislamu. Allahu Akbar. Sasa kawaida ikhtilafu din katika mawani wa irthi qatlun wa ritun wa ikhtilafu din, katika vinavyomzuia mtu kurithi ni kuua, kutofautiana dini na utumwa. Sasa wewe akisema tu mimi sitaki sheria ya Kiislamu, maana yake haitaki Qur'ani, hamtaki Mungu, na huyu ili azaliwe lazima ile ndoa ya Kiislamu ile ndio ilomfanyiwa akawa mtoto, hawezi kurithi. Kwa mahakimu ambao wanawadekeza watu wa aina ile, wanawadekeza kwa sababu wao wenyewe pia hatujawapa semina. Kwa hiyo sababu ya 11 na mwisho ni ndoa. Sasa mke adai mirathi, lakini ni mke kwa ndoa ipi? Ni mke kwa ndoa ipi? Maana katika familia zetu kuna watu ni wake kwa ndoa ya bomani, kuna watu ni wake kwa ndoa ya Kiislamu. Maiti akifaa tunapata migogoro. Huyu ni mke wa marehemu kaka, sawa, ni mke kwa ndoa ipi? Kama ni mke kwa ndoa ya bomani hawezi kurithi, kwa sababu Uislamu hauiangalii ndoa ya bomani kama ndoa. Kinchi ni ndoa, na anapata heshima na anatuletea mikate nyumbani, tunamheshimu akija. Lakini kidini si ndoa, ni usinifu moja tu. Kwa hiyo tuweni makini na hii katika mirathi, swala la hii ndoa ni ndoa ipi?
ikiwa ni ndoa ambayo haikubaliwi na Uislamu haiwezi kuwa kiunganishi katika kurithi. Kwa muhtasari, nikupeni fursa ili niulize maswali ambayo maswali hayo mimi nitafaidika na wengine pia watafaidika. Ukiuliza swali kutumia uzoefu wa walimu, nitajua kwamba swali hilo watu hawafaidiki. Ukiuliza swali ambalo nitajua anafaidika, naweza kulipanua watu wakafaidika. Karibuni niulize. Sogea jo ili kwenye mikrofoni waweze watu kuingia kwenye mtambo. Jo kwa huku ili nipe kofia. Karibu. Ingia kwenye swali moja kwa moja ili kubana muda. Asalamu alaykum. Salamu. Na maswali mawili. Swali langu la kwanza, bwana marehemu ameacha wanawake watatu. Wake watatu. Wote watagawana ile moja ya nani? Au kila mmoja atapata moja ya nani? La kwanza. Swali la pili. Marehemu amekufa ameacha madeni, hana kitu chochote. Madeni yatarithiwa kama pia anavyoacha mali au itakuwaje? Wataalamu wenyewe wanasema huyu marehemu kama kaacha watoto ndio hii moja ya nane. Kwa hiyo moja ya nane hii mke yuko peke yake achukua yote. Yaani kwa mfano milioni nane. Ile milioni moja ile atachukua peke yake. Kaacha wake wanne. Hii milioni moja hii watagawana wote wanne, hii milioni moja. Watatu. Hii milioni moja hii watagawana watatu. Wawili. Hii milioni moja agawana wawili. Yaani sheria ilivyo haikuweka huyu moja ya nane, huyu moja ya nane, huyu moja ya nane. Sitakuwa nne, nne ya nne. Hapana. Imeweka tu ile moja ya nane moja kuliko kutengeneza ule mfango wa mirathi kwenda kuhamisha mpaka kumpa mke ili mke sasa aende kwao akachange ili apate moja ya nane ya deni ambalo marehemu adaiwa. Itakuwa kama kulipiza fulani. Sasa Uislamu hauna kulipiza. Yule akrabu waratha ndiye atakayepambana na hiyo shughuli. Swali la pili. Swali jingine. Swali jingine. Sasa tayari. Asalamu alaykum. Ustaz, swali langu ni huyu mrithi ambaye kwa mfano kaka yetu alishafariki na ukasema mke yule ana haki ya kumrithi baba yetu. Tunapogawa zile mali, yeye anatakiwa apate moja ya nane. Ile fungu linalobaki linarudi kwa nani? Mke kumrithi baba yetu ni kwa mfano ufuatao. Yaani sisi baba yetu katuzaa watatu na ana mali baba yetu. Alafu sisi watatu mwenzetu mmoja kaoa. Alipooa yule azae asizae, lakini mwenzetu kaoa. Huyu mwenzetu aliyeoa kakaa na mke wake, bahati mbaya baba yetu kafa. Sisi watu watatu ni mawarithi sote. Sisi na mwenzetu walioa ni mawarithi, lakini hatukugawa mali. Tukaendelea kutumia kwa pamoja. Tunatumia. Bahati mbaya sasa huyu kafa, huyu ndugu yetu. Kwa lile fungu lake lile yatakuwa lipasuliwe huku ili apate huyu mke. Ili huyu mke apate ima moja nane au moja nne, lazima tumwangalie huyu ndugu yetu ana mtoto wa ndani ya ndoa. Kama ana mtoto wa ndani ya ndoa, shemeji yetu atamrithi marehemu mumea ambaye si ndugu yetu moja ya nane. Lakini kama hakuzaa au kazaa lakini mtoto ni wa nje ya ndoa, yapata moja ya nne.
kinachobaki kwa kuwa hakuna mtoto. Kama kuna mtoto, kienda kwa mtoto. Sasa maami hawapati kama kuna mtoto. Lakini kama hakuna mtoto, huko utaratibu wa mali kurudi huku. Sio kwamba eti madhali marehemu hakuzaa mali yote ya komba mke. Mke kishagaiwa zamani, ima moja ya nne au moja ya nane. Sasa hili mbali nikini sasa hili. Kwa sababu huku nako ataka tuangalie. Kwani huyu hana mama? Ona kwa mada nyingine hiyo. Ona hana mama huyu. Kwa sababu mama yake ni mrithi kwa huyu. Hakuna mawani ya ulirithi ya ukosa mama. Yani kizuizi cha mama kumrithi mwanawe. Kwa hiyo tatizo likuwa je, ile mali yarudi huku au yule mke ndio atasomba yote kama ikiwa hana mtoto? Hapana. Mke anapata moja ya nane au moja ya nne. Ndio walivyo walivyoja. Swali jingine? Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali langu mimi kwa ufupi litatoka na maelezo kidogo. Mimi naitwa Ahmadi bin Ali, ni mkazi wa mkoa wa Kigoma, ndio nyumbani kwetu. Kule kwetu kiufupi kuna baadhi ya maeneo dini ya Kiislamu imekuwa ni mtihani sana kufika. Kwa maana hiyo kuna watoto wanazaliwa nje ya ndoa, lakini kwa ule uchache watu kuwa na elimu ya dini, kama utaambia mtoto huyu ni wa nje ya ndoa, sheria dini ya Kiislamu haimtambui kama huyu ni baba yake na hana haki ya kumrithi, na yeye katika nasabu haingii. Basi watu wengi wanakushangaa na kuona wewe ni mtu wa ajabu, na wanakuona kama wewe umeletea dini mpya, kwa sababu wao wanafahamu serikali, hasa katika serikali ya Tanzania, wamefahamu kwamba huyu ni mtoto na ana haki zote kama mtoto. Sasa basi nilijaribu kumuuliza shekhe mmoja juu ya swala hili. Huyu mtoto ambaye tayari amezalika nje ya ndoa, lakini kwa mazingira yetu watu wanafahamu huyu ni mtoto, huyu ni baba yake, na lao kama sasa utasema huyu baba yake utakuwa mtu wa ajabu. Tutamhukumu vipi katika sheria? Yule shekhe akanijibu kwamba inategemea na mazingira ya watu na eneo la watu. Ikiwa sehemu hiyo itakuwa ni watu wenye uchache wa elimu, hawafahamu, kwanza atahukumiwa ni mtoto wa yule mzee kwa sharti. Ikiwa yule mzee atakubali ni kweli huyu mtoto ni wangu, hata kama imempata katika njia ambazo si za ndoa, lakini akakiri huyu ni mwanangu, nimemzaa kupitia njia ya ndoa, basi mtoto huyu sheria ya dini itakubali kumuingiza katika ukoo, yani impe nasabu na impe na mirathi, ikiwa ile sehemu wao hawatambui kama hili ni kosa, na kisheria huyu haruhusiwi kurithi wala kuingia katika nasabu. Wao wanafahamu hili jambo lipo na ni sheria, na ikiwa ile mzee atakubali ni kweli huyu ni mwanangu, nimemzaa ingali nje ya ndoa, basi sheria dini ya Kiislamu itamtambua, itamuingiza katika nasabu na itampa mirathi. Lakini ikiwa ni katika miji ya Kiislamu wenye kuijua sheria kwamba mtoto huyu ni nje ya ndoa, kama vile miji ya Zanzibar, mara nyingi tumeona mtoto atazaliwa nje ya ndoa uta Abdalla Abdalla kuanzia maskuli na sehemu zote, basi mtoto huyu atahukumiwa ni mtoto nje ya ndoa na hatopewa haki zote kama mtoto wa Kiislamu, bima hatopewa nasabu wala hatorithi. Sasa swali langu, je, kwa tafsiri hizi mbili, maana zote hizi mbili zinaingia kwa usawa au kuna tofauti katika hizo? Asante. Ni maelezo mazuri yanayotolewa, lakini hayabebwi na sheria. Ni maelezo mazuri yanayotolewa, lakini hayabebwi na sheria. Kwa sababu sheria hiyo itakayomtaka huyu mzinzi aseme na amkubali, huyu mzinzi kukubali kwake ndio sheria ije ifanye kazi, kama ambavyo kukataa kwake ndio sheria ije ifanye kazi. Yaani sheria iendane na matakwa ya huyu. Sasa Uislamu hautaki kitu hicho. Uislamu unataka sheria ni kama vile msumeno, watu wote waishi kwenye ile sheria. Sio sheria imsikilize huyu. Kwa madhali uko hapa katika jamii ya watu ambao hawajui dini, itabidi kwanza huyu awe na uwezo wa kufanya utafiti kwamba hawa watu hawajui dini.
Na ajabu, kama watu hawajui dini, lakini yeye ajua. Yeye kwamba wala tatarabu zina, yeye ajua. Sasa haina haja ya kuangalia watu wengine. Kwa maelezo haya mashekhe ni mazuri, lakini hayatobebwa na sheria. Hayakubaliwi na sheria. Yana awaiq. Yani yana vizuizi vingi sana vya ile sheria ya Kiislamu kumwangalia mtu kwenye matakwa yake yeye. Alafu jambo ni la pande mbili. Na mirathi ni mali ambayo inagawanywa kwa watu wengi. Huyu baba kafa. Alafu huyu baba asema alimkubali huyu mtoto. Je, na hawa watoto waliobaki nao wakimkatalia marehemu baba? Kwa marehemu baba alimkubali, lakini tuwajua si wake. Ni yule mzee pale yule. Lakini mwenyewe marehemu baba alimkubali. Ah, sheria haiko, haiko hivyo. Kwa ufupi ni mazungumzo mazuri yasiyobebwa na sheria. Hiyo ndio lugha ya kiadabu. Kama wale mashehe wamesema jambo lenye ukakasi. Unajua wanawachuoni wakitamka jambo watakiwa wakatoa kulijibu ule ukakasi, usitie ukakasi. Sema ni maneno mazuri yasiyobebwa na sheria. Kwa hiyo yasifatwe. Swali jingine? Sasa kule mekona kuna wakari sikia mbele mkuu. Fano. Moja amefariki kidogo. Na katika tumechuma, tumejenga nyumba moja. Na nyumba mbili, kidogo na kubwa. Kidogo limua kati nyumba sina, ni wamepanga. Na tumehangaika, tumepata banda letu. Bahati mbaya, kidogo amefariki. Ameniachia watoto wawili. Yeshe, yule mke mdogo ananidai mahari, sijamalizia. Ye, yale mahari na uwezo kuna kumalizia chumba kingine kama kisha, nikatia watoto nisaidie, au ye, pesa nipelekee mama yake, babake kishafariki, babo kaka zake. Ye, ile hela nipelekee wapi? Ile pesa bila kuangalia mfumo wa upatikanaji, maana mahari ni miongoni mwa vitu vinavyomilikiwa na mke. Kwa hiyo na wataalamu wa mirathi wanasema kile anachokiacha, anachokiacha marehemu kinaitwa tarika. Tarika sa ile inahesabiwa kama tarika ya kawaida bila kuangalia ni tarika kutokana na mahari au ni tarika kutokana na nini. Maana hii ni tarika, yani ni mali aliyoiacha marehemu ambayo ni deni analodai mahari yake. Je, deni hili sasa nilipeleke kwa watoto wake au kwa mama yake, maana baba yake kafa? Jawabu, deni hili litawekwa mezani ili ligawanywe kimirathi. Litawekwa mezani ili ligawanywe kimirathi. Tukiliweka mezani, mtoto ni mrithi, mama ni mrithi, na wewe mume pia ni mrithi. Wasa hesabu zitakaa mezani sasa kwamba hawa wanagawanywaje. Lakini lisionekane kama vile ni mali ya ajabu. Hapana, ni tarika ambayo inagawanywa kwa mujibu wa sheria za mirathi. Je, wanaomrithi mke ni akina nani? Ah, mmoja wapo ni mume anamrithi mkewe. Mama anamrithi mwanawe. Mtoto anamrithi mamake. Kwa hesabu zinapigwa ili zigawanywe. Maana kilichotatiza hapa ni kwamba hasa ni deni la mahari na kuwaje? Ah, ni tarika tu hiyo. Kama tarika nyingine. Sema kwamba kuna wasia na mzee anaweza kuacha wasia kwamba katika imani yangu usimoja ikatengwe msikiti.
lakini shehe baba yetu amefariki akuacha wasia huo. Amekuwa si watoto na sisi tuna magoma mawili. Mmoja anasema tumjenge msikiti, mmoja anasema msijenge. Shehe anasema tumjenge au msijenge. Kwanza kuna kitu nilikisema hapa ambacho kinaweza kujibu hili swali. Baada ya marehemu kufa hana mali, mali ya marehemu inageuka kuwa mali ya ushirika pale pale baada ya kifo chake, kwa kuwa hakuna usia. Akiusia tu tayari ile mali aliyohusia ambayo ni moja ya tatu haiingii huku kwenye urithi. Hakuhusia baada ya kutoa mambo yale, mazishi, madeni ya marehemu, madeni ya mali, usia hakuna, inabakia inaje kwenye urithi. Kwa hiyo akija makundi mawili, tumjengee madrasa tusimjengee, inabidi shekhe aitwe, alafu shekhe aulize, nataka mumjengee madrasa kwa mali ipi? Kwa mali yake hii, hana mali. Tunataka tujenge madrasa kwa kuchangishana sisi, alafu madrasa ile tunuie thawabu apate baba. Sawa, changeni. Tatizo hapa linakuja kwamba ile mali tuona ni yake, sio yake. Na kisha kufa ile mali sio yake. Kwa huu mjadala kwamba tujenge tusijenge, kujenga sio tatizo, ila mali ya kujengea ni ipi? Kama ni hii, hii sio yake. Tuchange, marhaba. Anayetaka achange, asiyetaka achange. Anayetaka anachanga, aruhusiwa. Asiyetaka achange. Kuna mwingine zakaamua anajenga peke yangu, sawa. Ili huu mgogoro kwanza uondoke, kujenga fikra kwamba hizi ni pesa za baba. Kwa hiyo kabla hatujazigawana ajengewe msikiti. Ajengewe msikiti lakini sio kwa pesa hizi, kwa sababu hapa hana kitu, zimeisha. Kwa sababu mali inajigawa kwa kitendo cha kifo, tumezishajigawa tayari. Sasa ikiwa ni kuchanga, milango iko wazi. Na ndio jambo jema ambalo leo tunalikosa hilo. Watu wanagawana mali ya mirathi, baba yao hawamjengea hata madrasa. Kuna mama mmoja mpenda kheri alikuwa anauliza, hivi kweli nijenge nyumba yangu nzuri, nimeihangaikia kwa tabu, nakopa, nakesha, nafanya biashara, nalima, nafuga, alafu nyumba nzuri, nimekufa nyinyi wanangu eti mnalala kwa raha mle ndani na wake zenu na waume zenu, alafu mimi hamnikumbuki hata kwa chumba kimoja, alafu mpate baraka? Hamwezi kupata. Kwa hiyo kuna familia nyingi leo zinarithi mali, kisha baadaye ile mali inateketea, inapotea yote. Kwa nini? Kwa sababu hawakumwekezea yule mwenye mali yake ambaye alihangaika kuitafuta kwa dhiki. Kajinyima tu. Wamejiangalia wao. Kwa ni vizuri leo tukienda katika mazishi, na hasa yule mtu ambaye kaacha mali, tuwanongoneze wale watoto. Jitahidini mkishagawana mirathi umfanyie marehemu kitu chochote ili mpate baraka zake. Vinginevyo mnaweza mkawa na mali nyingi lakini ile mali ikawa inapotea, inateketea, mwisho mtasema mmerogwa, kumbe mmejiroga wenyewe. Na swali la mwisho, maswali mawili ya mwisho. Sheikh Abdullah na Sheikh Ali. Sasa katika mazungumzo yangu kuna kipengele ulikizungumza, ukasema kwamba watu watafute wanasheria ili kuwaweka sawa. Mimi narudi kwa mwanasheria wewe katika hili. Mzee amefariki, ameacha watoto, lakini katika watoto wale wapo wadogo, maanake hawajafikia labda baleghe. Katika mali aliyoacha ukakubaliana kwamba wale wakubwa uiendeleze. Sasa kwa bahati pande mbili, ikipatikana faida, hao wadogo hawa watashiriki katika faida, na je, ile mali ikafa, hao wakubwa ambao walikubaliana wao watawalipa hao wadogo?
pikipiki ulisema kutafuta wanasheria, lakini ulikuwa mwanasheria wewe. Kwanza ni kweli, kwa sababu wale watu wadogo katika Uislamu hawana ijaza, yani wale hawana ruhusa ya kisheria kwa wao, hawana. Sasa je, wakati hii mali imeendelezwa sasa, hawa watapata? Na je, ikiendelezwa ikashuka, hawa watabeba? Busara hawa ni kuwatengenezea ugavi wao hawa katika kilichopo sasa, kikahifadhiwa, kisha hawa wakubwa hawa wakaingia kwenye haku kabiri na la saghiri al-ikhwa ka haki alwalidi ala waladihi, yani wakajipa wajibu, tena sio hiari, wajibu wa kuwalea ndugu zao. Maana baba akifa, wale wadogo zetu sisi tuna wajibu wa kuwalea. Kwa ile fungu lake tuliweke pembeni kwanza litulie, alafu kupitia mafungu yetu tumlee. Asaya mafungu yetu haya yakifa, yakiendelea, wanakuwa wao hawakuwekeza huku, inakuwa wao wanatumia tu mali ya kaka. Sababu hivi sasa kuna mgogoro pia wa baadhi ya wale wakubwa, huyu mtoto akiwa mkubwa akidai mali, hawa wakubwa wanamueleza masomo waliomsomesha na gharama walizotumia. Lakini sasa huyu akisema, jamani, hizo gharama si mmetumia kwa nini wakubwa zangu, mnalea mie mdogo wenu, nataka ile cream aliyoacha baba, hana, ni ugomvi nao. Kwa hiyo huyu fungu lake apewe kupitia ugavi wa sasa, alafu hawa wakubwa mafungu yao ndio wakae chini watengeneze ushirika, ili wao sasa waendeleze mali na wawalee hawa wadogo kama wajibu wa kisheria wa kuwalea, wasiwalee kama watu waliochangia. Maana ukitaka ruhusa yake hawa, maana yake hawa wamechangia kwenye ile mali. Hawa wasichangie, hawa wapewe mali yao na hifadhiwe, na mtunza mali ya yatima atunze vizuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa nimekuja na swali moja ambalo nimeagizwa, lakini nimepewa na jingine, kwa hiyo ndugu zetu mawili kwa niema. Swali la kwanza nimeulizwa kwamba katika aya inasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, akaendelea hapa ndo kwenye swali lake kwamba fa in kunna nisaa fawqa thnatain, manake ikiwa hawa wanawake ni zaidi ya wawili. Hapo imesema zaidi ya wawili. Je, wakiwa wawili? Maanake haya imesema zaidi ya wawili, na mbele ikatafsiri kwamba fa inka wa inkana wahidatan fala nisfu, kwamba kwa mmoja mbele, lakini hapa fauka kuna taini. Sasa wakiwa wawili je? Nafikiri swali limeelewa. Hakujifungua mbele? Endelea. Mbele nasema wa inkana wahidatan fala nisfu, wa inkana wahidatan fala nisfu mimma taraka. Tena falona mataraka wa inkana wahidatan falaha nisfu, wa li abawayhi li kulli wahidin minhuma as-sudus mimma taraka inkana lahu wala fa in lam yakun lahu wala wa warithahu abawahu fa li ummihi thuluth. Taswali lake ilikuwa hapa, fa in kunna nisaa fawqa thnatayn, ni zaidi ya wawili. Sasa wakiwa wawili je? Nafikiri tumeeleweka la kwanza. Ndio. Ili lingine nimepewa hapa kwa niaba, niulizie nalo kwamba hapa imejengeka kwamba tunaambiwa mali ya wanaume, mume kaacha au mwanamzee kaacha zaidi wanaume. Je, mke je mali yake kaacha irithiwe vipi? Kile kishatulikoni swali hilo. Hebu rudia la mwisho. Hapa kwamba tunaambiwa mume kaacha mke au mke mzee kafariki kaacha watoto. Je, mke kafariki, yani mke kaacha mali, labda mume hana, labda mume kafariki, au mke labda kafariki, nimemuelewa kwamba mke kafariki hana wazee au watoto, kaacha wazazi kwa wazee hana watoto, nafikiri sasa ndio hivyo. Swali hili la Allah asema wakiwa sale wanawake zaidi ya wawili, je, sheria asema nini wakiwa ni wawili? Sitaki nijibu kwa haraka hilo kwa sababu linagusa nafsi ya aya. Na alhamdulillah nususul ayati wataalamu wetu wamestafsiri, si kazi yetu ni kumeza tu. Kwa sitaki niumize ubongo, isipokuwa tutakurushia ile jawabu vizuri tu.
kwamba je wakiwa wawili je elewa unajua uzuri wa huu walimu ukiufanya muda mrefu kuna na lubu fulani Mungu anakupa kuhusu hili la pili kwamba watu wamzungumza mume sana hapa je mke na mke pia isipokuwa tu Uislamu katika maajabu yake na ukarimu wake umeweka kumbe lilithakar mithl hadhi al-unthayain kumbe yupo hata kwa wake kwa sababu mume anamrithi mkewe mke anamrithi mumewe moja ya nane au moja ya nne sasa mume naye anamrithi mkewe moja ya nne au moja ya mbili hayo ndo maajabu kwa ina maana basi mume anaarithi fungu kubwa sana kwa mkewe moja ya mbili kama akiwa hakuacha watoto lakini moja ya nne kama kaacha watoto bila kuwapekua pekua kawapataje lakini huyu huku moja ya nane huyu ni mpaka huyu mume aache watoto waliopekuliwa ambao wako ndani ya ndoa moja ya nne ni wakati hakuacha watoto au kaacha watoto lakini wako nje ya ndoa maana sheria haiwahesabu kwa hiyo ipo kweli na huku pia ipo yani haikuishia kule upande mmoja tu wa mwanamke kurithi iko pia mwanamume kumrithi mkewe pia ingawa kwa bahati mbaya sana familia zetu haziwape urithi wanaume hao ndo maajabu wanawake wanakufa lakini familia zetu haziwape urithi wanaume na mara nyingi na wanaume si tuite ustaarabu au tuite heshima hawapendi kusuguana na familia kudai mirathi yani wanahisi kama vile jambo la aibu lakini kisheria haruhusiwa mtu kudai mirathi ya mkewe sheria inaruhusu lakini wale ambao wanaona aibu tuungane nao haipendezi mtu mkeo unampenda kuliko ile kwa dhati leo kafa unatoka jasho kudai mali ya kusana Allahu rasuluhu ala swali la mwisho kabisa hili limetumwa hapa na ndugu yetu huyu anasema hivi ikatokea nimetafuta mali kabla sijaoa nikawa na mali nyingi baada ya kuoa akawa amenikuta nazo je ikatokea tukaachana tu je atapata nini kutoka kwangu sheria ya Kiislamu haiangalii kachuma kabla au kachuma ndani ya ndoa. Sheria ya Kiislamu inaangalia ushirika. Kama haupo, huyu hana mali ya ushirika. Kama haupo. Je, Uislamu unaweka nini mwanamume akimwacha mkewe? Uislamu unaweka kitu kinaitwa mutaa. Mutaa. Mutaa ni mali ambayo mwanamume anampa mkewe aliyemwacha haina kima inazingatia uwezo wa mume mutaa ni mali ambayo mume anampa mkewe yani yule mtalaka na hiyo mali haina kima inazingatia uwezo wa mume nadhani dhambi hii ya kuwanyima wanawake muta ndio iliyokwenda kutoboza wanaume kudhulumiwa mali leo kwa sababu ni wachache katika wanaume 10,000 labda wanaume wawili wanaotoa muta atakiwa mwanamke akiachwa mwanamume angalie ule uwezo alionao amkatie fungu ule mwanamke akaanze maisha bahati mbaya leo ule mwanamke hakati fungu atatukanwa atasalitiwa na ataachwa vibaya ingawa huyu mwanamume ile siku ya kuoa alikubali ile ahadi ya msikitini kwamba nitakuoza ukae naye kwa wema na kama kuachana yuko kwa wema anaitikia ilikuwa ulize yuko kwa wema ni nini angeambiwa kwa wema maana yake ukitaka kumwacha usimpige usimdhalilishe usitangaze aibu zake hadharani na umpe mutaa na umrudishe ulikomchukua maana wengi anakooa ni nyumbani lakini anakoachia aachia nyumbani kwake yeye yani harudishi kule alikochukua ingawa alikubali lakini kwa bataishi naye kwa wema kwa hiyo huyo asema hasa mimi nini nimfanyie na nishachuma kabla kachuma kabla kachuma baada
yatakiwa ampe mutaa. Mutaa ni nini? Mutaa ni fungu la fedha analitoa mume kumpa mtalaka wake, fungu ambalo linazingatia uwezo wa huyu mume, halizingatii uwezo wa mke, ingatia uwezo wa mume. Kwa mwanamume tajiri takiwa chote fungu la maana ampe mtalaka wake aende akaanze maisha. Hiyo ndio kuacha kwa wema. Na ndio maana uachaji wa aina hiyo, yule mwanamume akitaka kurudia mara ya pili haina ugomvi. Sababu ya mwanamume anaweza kumwacha mwanamke na ndio imeisha sasa. Alafu akapeleka salamu kwa binti fulani, nataka nikuoe tena. Familia inasema karibu. Na wanazungumza na muozesha tena. Lakini familia nyingi za leo akishaacha mpaka ida ikaisha, akisema atakaoe tena, familia inamuuliza alichosahau. Yaani huku umesahau nini? Wewe ulimtukana wewe kosa la kwanza. Si ulimpiga wewe kosa la pili. Vyombo vyake pia karudisha mwenyewe kosa la tatu. Si ulitukana sisi wazee kosa la. Yaani ya makosa. Lakini ingelikuwa kamuacha vizuri, kamgharamia muda wote waenda, kamuacha pale nyumbani alipomuole, pale nyumbani wake anapoishi pale. Sila tukhrijuhunna min buyutihinna. Usiwatoe katika majumba yao. Tena majumba yao hata kama hawakujenga, yambua nyumba zao. Alafu kampa posho ya mwezi mzima, kampa muta, kamrudisha kwao vizuri. Huyu ni dhahabu, atakitaka kuoa tena watu wanashangilia. Lakini haya mazingira ya leo haya ni ya mtihani, na bahati mbaya madrasa sasa hivi ndio hizo, watu hatuwapeleki madrasa, hatuwasomeshi dini. Kwa hiyo huku mbele kuna giza. Tukubalini yale ya mwanzo ndio sema, tusomeni dini, tuwasomeshe watoto dini, ili ligiza huku mbele tuliondoe. Na inshallah. Nisema hili swala mwisho, lakini natoa nafasi ya upendeleo kwa ndugu yetu. Yeye anatokea katika chuo cha habari cha Africa TV Swahili. Sasa je, uulize swali. Hilo ndio la mwisho kabisa. Baada ya swali lake, tutamwomba shehe afuatishe na nasaha zake za mwisho kwetu katika mhadhara wetu wa leo inshallah. Karibu. Shehe, nakushukuru sana kwa elimu ambayo umetupatia ni rasmi, sababu ni moja wa mara nyingi huwa tunapata nayo faida kubwa sana kutoka kwa mashehe, lakini wengi wao pia huwa hawahusu maswali, sababu ni moja katika masomo ambayo unaweza ukatandikwa swali ukachanganyikiwa. Mimi swali langu ni kwamba ikiwa mke wangu amefariki na yule mke katika makubaliano yetu ni mke ambaye amejifanyia ifa, amejistiri nyumbani, yeye ni mke wa nyumbani kama tunavyosema, na amefariki na kiuhalisia hakuwa ni mwenye kutoka kwenda kutafuta, je, wale ndugu zake ambao wanastahiki kumrithi baada ya kufa wakija kudai chochote wanasema haiwezekani dada yetu, kwa mfano brother na mimi wanasema haiwezekani dada yetu afe alafu useme aliacha kitu chochote, hata vyombo basi utupe, watakuwa sawa? Swala la kwamba alikuwa mama wa nyumbani ni swala la kweli, lakini kumiliki kuna njia nyingi kidini. Kuna kumiliki kwa kurithi, mtu anamiliki mali kwa kuwa amerithi. Kuna kumiliki kwa kupewa, yani yeye anapewa ima na ndugu zake au na huyu mume. Sasa huyu ni kweli lazima vya kuacha anavyo, lazima awe navyo, kwa sababu huyu mume viko vitu anampa mke wake kwamba hivi ni vya kwako, vipo. Sasa vile vinaingia katika mchakato wa mirathi bila kuangalia jinsia. Sababu mbaya familia zetu zinaangalia mirathi kwa kijinsia. Hapana, mirathi inagawanywa tu. Kwa hiyo mwanamume anaweza kuwa amerithi na alichorithi ni nguo za kike, si vibaya. Yaani mirathi au mwanamke karithi, karithi tu za kiume. Yaani kuja kurithi haziangaliwi jinsia. Swali je, hasa wale wakija wakisema haiwezekani kwamba hakuacha kitu, ni kweli, hofu yao ni ya kweli. Lazima huu kitu anacho. Kakipata wapi? Ima karithi au kapeo umempa wewe mume. Vinginevyo yabidi sasa ukiri hadharani kwa baba na mimi mke wangu bwana, mimi nilikuwa nakaa naye kisijawahi kumpa chochote. Itakuwa tabu. Lazima kuna vitu anapewa, ikiwemo vile anavyovipata kupitia posho.
Yani mwanamume anaweza kuwa anaacha posho kubwa, alafu ile mwanamke anatumia posho ndogo, alafu ile posho iliyobaki ananunua vitu vyake. Hivyo kwake. Au naenda ikarithi, au kapoa na ndugu zake, au mwanamume katoa sadaka, ni kweli ni vitu vyake anamiliki. Na vyote hivyo vitaingia kwenye mchakato wa mirathi bila kuangalia jinsia. Yaani Uislamu kwenye upande wa mirathi, masha Allah, umefanya kazi nzuri sana. Tabu ni sisi sasa kusimamia ile mirathi yenyewe. Je, busara ikiwa hana vitu, kwa mfano tukadirie, ana familia inasema ndugu yetu bwana kafa, hana vitu. Busara ni mwanamume aseme kwamba ni kweli hana vitu, lakini kitu fulani na kitu fulani hiki nyie chukueni. Kitu fulani na kitu fulani hiki pia chukueni. Yaani Uislamu unapenda tabarruat za aina hiyo. Uislamu haupendi ubakhili, Uislamu haupendi kuachana kwa vibaya. Na Uislamu unaturuhusu sisi kumuoa mtu ndugu wa mkewe. Yaani maana Uislamu una maajabu. Unamruhusu mtu kumuoa ndugu wa mkewe. Sasa mwanamume akifanya ukarimu anaweza pia akafungulia milango ya kikao kule kikakaa. Kwamba jamani, ndugu yetu kafa, lakini yule jamani mtu mzuri. Je, mnasemaje jamani hapo? Basi kama mtu mzuri, wewe fulani, njoo, utafanya mpango sherehe yako kwa. Labda akukata yeye sasa. Kama lakini kuna mawasiliano mazuri. Lakini mawasiliano yakiwa mabaya, Eza katokea mjumbe akasema huyu mwenyewe tunashukuru kifo, huyu mwenyewe tunashukuru kifo, alafu leo tupeleke mwingine, haiwezekani. Kwa sababu mwenzetu alibahatika aliyepewa watoto wawili na bwana mkubwa sallallahu alaihi wasallam. Nikaa zile tabia, pengine zile tabia zimekuwa nzuri zaidi, kiondoka huyu unaongezwa mwingine. Na Uislamu ulikuwa na maajabu, unamruhusu hata yule ambaye alikuwa ni haramu sasa anakuwa ni halali. Kwani habari ya mtu kwamba hachangani na shangazi, hachangani na mama mdogo, si hachangani tu, lakini anaolewa. Yaani inawezekana mtu ukakupa mwanawe, baada ya kukupa mwanawe mwanawe kafa, akupa dada yake, inawezekana. Ila kuchanganya ndio hairuhusiwi. Sasa neema kama hizi zinakuja kama mtu ana kauli nzuri, tabia nzuri, maneno mazuri, na kile kifo pia kimetokea kwa njia nzuri. Kwa hiyo vitu vipo. Nisingo tuwafikisha, tukantoe nasaha, sio? Nasaha yangu ni ile ya mwanzo. Tusomeni dini, tusomesheni watoto dini, kwa sababu mbele yetu tunaona giza kifamilia. Zamani ilikuwa mtoto ni rahisi kumdhibiti kwa kumfungia ndani, usimkutanishe na marafiki wabaya. Siku hizi teknolojia kumfungia hakusaidii, kinachomsaidia ni kumsomesha. Yaani ukimfungia haisaidii. Umeelewa? Na ndio maana kila mtoto ukimwona anapenda ndani katulia. Kama atakaa tulie sana, mnyang'anye simu ili kama katulia kweli. Kwa sababu teknolojia inamletea kinga yake ni elimu tu, hamna kitu kingine. Tutakaje? Kwa tusomesheni watoto, zamani mbaya zimeharibika. Kwa sababu wale marafiki ambao sisi tunawazuia wasiwe karibu nao, teknolojia imeenda kuwachukua ikawaletea ndani wale marafiki. Kwa tusome dini na tuwasomeshe watoto dini. Uo baravudi sasa unatamkwa dini, somesha dini. Tabia mbaya dini, somesha dini. Matusi dini, somesha dini. Hakuna nasaha za kuambiana sasa kama tusomeni dini, tusomesheni watoto dini, tugawane kazi. Walimu Kiswahili cha leo wawezeshwe ili wasomeshe. Matajiri Kiswahili cha leo watengeneze mazingira ili watu wasome. Wazazi Kiswahili cha leo wapeleke watoto waende wakasome. Watoto Kiswahili cha leo watoe ushirikiano ili tupate watu wanaojua dini, kwa sababu hali ni mbaya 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 mno. Suluhu ni kusoma dini. Nchi ya dini, hatuna polisi wazuri, hatuna wajeshi wazuri, hatuna wakuu wa mikoa, wilaya, mawaziri, makarani ambao hawakusoma dini, ndo matatizo. Lakini wakisoma dini vizuri, anajua hii haramu, hii halali. Anajua hivi vyuma vya daraja ninavyoviiba, siku ya kiyama nitavilipa. Ni dini.
kwa tukubalini jamani kurudi yale ya zamani ya wazee wetu, baada ya magharibi msikitini kusoma dini. Mtoto karudi chuoni, kashikwa na mama yake mzazi anampeleka madrasa. Tuwajini yale zamani, kama tuongane ushamba, ndio ushamba mzuri ule, tumini zamani jamani, hali ni mbaya. Kumataka nasaha yangu, maa nasaha, tusome dini, tusome shedini. MashaAllah, alhamdulillah, nasaha.